ameamua ile atao. Jina ni Leonard Wanyonyi Wanyama. Ninafanya Nairobi Expressway. Nyumbani ni Pungoma Chesamis. Nimefanya hii kazi kwa muda wa mwaka mmoja. Sasa mimi ni fundi ambapo ninaendelea na hii project. Kitengo ya welding. Nikifanya na mashine nyingine inaitwa mashine ya hydraulic. Kukaza juma tu. Sasa hii pipe ambayo nimeshika hii ni pipe ambayo inaingiza nil ama chemical kwa barabara. Ambapo mvile mnaona sasa hii barabara imechoka kutoka juu kutoka pale inaitwa PMW. Ambapo tuko hapa ninaendelea na kazi. Na hii barabara inaisha zaidi mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza tunatarajia hivyo. So mimi ni fundi na ninaendelea na hii kazi. Nimefanya kwa muda wa mwaka mmoja sasa hivi. Hii kazi imenisaidia sana kulingana na vile ninasaidia watoto wangu kuwalipia karo na hata mimi kwa mahitaji nikijikimu kimaisha kiasi. Ulisomea wapi? Mimi hii kazi kwa kusema kweli sikusomea, nilikuwa tu ni mtu wa kuangalia kwa macho ngacha kwa haraka haraka. Hii kazi ambayo nimesomea, nimesomea mambo na electrical and installation pale Maseno. Ilikuwa mwaka 2006. Nishafanya kazi kwa kwa project zingine, tuseme private sectors. Wapi huko? Nimefanya pale industrial area Torrent. Mwaka gani? Mwaka wa 2016 2017. Hapa nilikuja nikafanya interview. Wapi? Niliapply. Niliapply. Pale wakikuja hapa Langata wa China, nikaapply wakaniita nikiwa kama fundi mkono. Baadaye nikapelekwa kwa lab kama lab technician. Baadaye nikatoka pale nikapelekwa kwa ofisi ya Kapete. Ujuzi ambao niko nao saa hizi mimi naona ni kama naweza kuambia Wakenya hivi, sisi saa hizi tuna ujuzi wa kujenga barabara. Mradi tutukue na pesa, lakini saa hizi tuna ujuzi. Tukitoneti ujuzi wetu tunaweza jenga barabara ingine kama hii, kwa sababu saa hizi tuna ujuzi wa hali ya juu. Kwa sababu ukosefu tu ni pesa ambayo labda hatuna, lakini tukuwa na pesa na vifaa tunaweza jenga barabara kama hii. Kulingana na mimi vile niko hapa, mimi niko katikati ya kijana na mzee, sababu mimi niko na familia. Sasa kuambia vijana msiangalie kazi ya ofisi peke yake. Hii kazi ya mikono ni kazi ambayo itasaidia vijana, na sana sana mimi naomba vijana ambao wako shule, wenye wako kwa colleges, university, wajifunze kazi ya mkono. Wasiangalie tu kazi ya kuajiriwa. Kwa sababu wale tukiangalia mwaka wa 2030, tunaona kuwa ajira itakuwa ngumu sana. Even if umejaribu kuangalia na ukatafuta kazi ya mkono, itakusaidia kimaisha. Kazi ya mchaina unafanya kazi yote. Sasa hivi hii ni pipe ambayo inaweka nil juu ya barabara na kemikali zingine. Inatumika kwa hii mashimo ambayo mnaona. Hii mashimo ambayo iko kando kando ya barabara inawekwa ndani kufanya barabara ikuwe very strong. Na vile sisi tunaangalia hii barabara imechoka kwa muda mfupi, sababu mchaina anafanyaga kazi yake kwa vitengo. Anaweka pale sectioni fulani, anaweka mahali pengine sectioni fulani. So hiyo barabara labda ingehitajika ichengwe karibu miaka tatu, lakini imechengwa inaona ni kama mwaka mmoja tu ambayo labda itakuwa inaanza kazi. So mi naona kazi ya mchaina unaweza fanya kazi yote. Hata kama mimi nilisomea kazi ingine, lakini mi saa hizi nafanya tena kazi ingine. Hapo kazi nimejifunza mingi sana. So naambia vijana wafanye kazi ya mkono, wasifanye kazi ya ofisi, wasitafute kazi ya ofisi. Kazi ya ofisi hatuna saa hii. Kwa nini? Wewe weka mask. Kwa majina anaitwa Joshua Kisira. Kutoka kaunti ya Narok. Transmara. Sehemu za Kilena.
Sasa hapa uko wapi na unafanya nini hapa? Hapa tuko kwa hii kampuni ya Kale. Mm-hmm. Tunafanya kazi hapa. Hii ni project ya Nairobi Expressway. Mm-hmm. Ndio tuko tunafanya kazi. Nafanya kitengo ya kujenga pila. Sisi ndio tunatengeneza hizi pila. Mimi ni carpenter. Sai naelekea miezi miwili tangu niingie kwa hii kampuni. Mm-hmm. Yes. Na wewe unaona kazi namna gani? Kazi iko sawa. Tunashukuru serikali ya Uhuru kwa kutuletea hii project ambayo itabadilisha Nairobi na itabadilisha Kenya. Mm-hmm. Kabla ya hapa ulikuwa unafanya wapi? Ya kabla hapa nilikuwa nafanya kwa SGR. Mm-hmm. Na hiyo kazi tulimaliza vizuri. Pande gani? Ya Mombasa au Naivasha? Nafanya sehemu za Naivasha. Duka moja. Okay. Ukamaliza lini? Ya, nimemaliza kama mwaka mmoja imepita. Mhm. Yeah. Sasa sema ile ujuzi unaona utafaidika nayo hapa. Ile ujuzi ambayo nitafaidika nayo hapa kwa sababu tangu niingie ama tangu nianze kufanya na hizi kampuni za wa China imenipea experience ya kujua kufanya kazi. Mhm. Yeah. Sasa unaweza ongea na serikali. Hii kimalizika ungetaka serikali ifanye nini ndio kazi iendelee? Tunaomba serikali iendelee kuongeza projects kama hizi, watu wapate kazi na ndio Kenya iende mbele. Yes, na kwa vijana. Naambia vijana mjikakamue na mkue tayari kufanya kazi yoyote ambayo iko kwa sababu hiyo ndio inaleta mabadiliko Kenya. Okay. Yeah. Yes. Kudu wangea, utuwa maoni. Wangea. Yeah.
kitu.